to go route one. Wakesa, though, holds him up. Kwingineko ni kwamba timu ya Tusker imetoka nyuma na kuishinda Rainbow magoli matatu kwa mawili na kutinga robo finali ya kombe la Mozzart Bet. Kwingineko ni kwamba timu ya Ulinzi Stars imeicharaza Polisi FC magoli mawili kwa moja na kujikatia tiketi huko Sofapaka ikilemea Gogo Boys magoli mawili bila jibu. Neza sema good job, wame fight, wame score 2 goals. It is a recommender, it's very good tukicheza na top team. Then kufunga bao mbili, unawapia pressure wao. Unaonesha football, it's a three-way side. Unaweza win, unaweza lose. We didn't play with the agents first half, the purpose. And this one, they are motivation, they are motivated with Tusker. They want to play well against Tusker. So it was good run for them, but second half, we ran them out of steam and we managed to capitalize our chances. Mbali na soka ni kwamba mkondo wa kwanza wa gofu ya chipukizi umekamilika ugani Windsor County Nairobi.